umenipiga kofi? Unataka ni kuongeze? Zebuni wewe? Kibi mganga di boss. Kibi uwezi ukafanya jambo hapa tukakaa sawa. Maana imekuwa kama tumepigwa zungu. Hivi wewe kwa fikra zako, yule muhenga aliyesema kuwa mganga ajigange alikuwa mjinga na mambo yenyewe hayo mpaka kilingeni. Haya, safari ya kutoka huku mpaka kule huko njiani si nitakuwa na harisha kama bata tu. Wewe mganga ni kama fake hivi. Usiniite fake mzee Likoma. Wewe ni fake. Nakwambia usiniite fake mzee Likoma. Nitakugeuza nyanya chungu sasa hivi. Ah, subutu. Acha mikwala zako bwana. Kumbo limeanza. Na mimi mwenyewe kama limeanza. Okay, Zebu. Umenipiga, mimi nashukuru. Ila ninachoamini mimi ni sahihi mtu kupata maumivu kwa ajili ya mpendaye. Ila si sahihi Zebu kusema kwamba unaondoka na kuniacha. Okay, unataka mimi nifanyaje KP wakati wewe tayari ni mume wa mtu? Ni sawa Zebu, lakini ilinipasa mimi kufunga hii ndoa ili nikuokoe mpenzi wangu. KP, wewe kelele. Zebu, tambua basi mchango wangu. Haijalishi KP. Zebu, nakiri kwako mbele ya huyu mwanamke ambaye unasema ni mke wangu, na shahidi kwa ni mbingu na hii ardhi niliyopigia magoti. Nakupenda sana Zebu. Kama mapenzi yako kwangu ni gereza, basi nipo tayari kutumika hicho kifungo. Upendo wangu kwako umeota ghafla kama jinsi ambavyo mbegu huotavyo kwenye ardhi yenye rutuba na mbolea iliyo bora. Tafadhali Zebu, naomba unipatie walau dakika mbili tu tuzungumze binafsi, mimi na wewe, bila huyu kikaragosi. Please Zebu. Muombe mkeo. Zebu. Mwe mganga ndo maana na kuita fake. Zeli, koma nimekuambia unikome. Kwa nini umeniganda sana? Oho. Nini? Hivyo wewe uoni eh? Unaenda wapi mzee Likoma? Usikimbie. Zebu binti Nyoka ni miongoni mwa mabinti wenye huruma sana hapa duniani. Mwenye upendo, mwenye kila kitu kinachostahili kuitwa chema. Halafu ni pisikali, mrembo kuliko wanawake wote wa duniani. Na tabasamu lake mwanana la kumtoa nyoka pangoni. Eti nyoka wakati mwenye nyoka nilisahau. Tabasamu mwanana la kumtoa binadamu pangoni. Na mwenye nguvu za kipekee, na hata hili tatizo tulokuwa nalo, naamini hakuna mtu mwingine anaweza kutuondolea isipokuwa yeye. Kakicheko chake burudani, dada wa watu hajui kununa. Umemaliza? Eee. Haya, yamepona. Mzee Likoma, bye. Acha mimi niondoke na bosi wangu. Unaanisha kuacha hawa hivyo. Mbona ya mauzauza? Dibozi, maajabu. Dibozi, nani? Chawa kwe. KP, mimi ndo mke wako, hakuna kitakacho badilika. Ila huyo Zebu nitamkomesha. Mimi huwa sikati tamaa. Sheila, swala la Zebu ni heli ukaachana nalo. Ameshakusamehe. Nini tena unataka?
KP, mimi siwezi kuwa na amani yeye akiendelea kuwepo. Ila kama anadhani yeye ana nguvu kushinda wengine, kuna wenye nguvu zaidi yake, nitamshughulikia. Sikajifanya na mbawa, mbawa zenyewe za nzi kagonga hapa tu kwa katika. Hivi Sheila mwanangu. Abe. Hivi kwa nini kila ikifika swala la wewe kuolewa linatokea vipingamizi kama hivi? Au huyu KP kuandikiwa kuwa fungu lako? Baba, KP ni fungu langu na ndo mwanaume nilioandikiwa na Mungu. Lakini kuna mpuuzi anataka kuingilia kati. We koma we. Ukome tena binti kumuita bosi wangu mpuuzi. Kwa hiyo wewe umeshindwa kupambana na ndomano umeamua uwe chawa wake, si ndio? Niwe chawa, niwe kunguni au hata kiroboto. Ila sitaki nikusikie unamzungumzia vibaya bosi wangu Zebu. Kwanza toka kwetu. Mwanangu Sheila. Wewe achana na huyu, huyu kashakuwa chawa tayari huyu. Baba unamchelewesha sana, uiondoka kwetu. Naondoka ndio, ninaondoka. Bwana, fanya uende chawa mkubwa wewe. Naondoka. Lakini nikikusikia tena unamzungumzia vibaya Zebu binti ya Irati, nitahakikisha na kushughulikia mimi kwanza. Toka, toka, toka. Kabla ya kushughulikia naomba kajikoze. Hebu fanya basi uondoke, mambo yasiwe mengi. Alafu usipite huko, pita huku. Goma la utete mwingereza kalitelekeza, mwanaume akutaki ya nini kumbembeleza. Kwenda bwana wewe. Na kwenda. Uwe Sheila kaa. Ehe. Hivi huyu Zebu ni nani? Mbona inaonekana kama kuna connection kati ya wewe na ye? Baba ngoja nikusimulie mwanzo hadi mwisho. Aya simulia. Zebu ni I miss you. I miss you too. Ndio hivyo baba. Ah, ni hapo ndo nimeanza kupata picha. Sasa tunafanyaje? Maana kwenye uko wetu hakunaga kushindwa. Kipindi nimeenda kwa yule mganga nilokuadisia yule. Mm-hmm. Alinipa dawa. Na ile dawa nilimbwata la kumfanya KP awe zoba kwangu. Yaani anipende mimi peke yangu, amsahau Zebu kabisa. Eh? Eh baba. Kisha akaniambia kuwa nimvizie akiwa amelala alafu naichoma, na dawa ikimalizika yote kuungua na yeye nitakuwa nimeshamkaanga. Tangu hapo akili yake itakuwa inaniwaza mimi tu. Na nikaahidi kuja kuitumia dawa hiyo kipindi ambacho nitajihakikishia kuwa KP ameshindwa kunipenda kwa akili zake mwenyewe. Nadhani huu sasa ndo wakati sahihi. Safi sana, safi sana. Kwa hiyo dawa ipo? Ipo baba. Sasa sikiliza nikuambie. Kesho yo nataka tumchumee hiyo dawa. Utampa dawa ya usingizi. Akishasinzia tunafanya yetu. Nafunga milango pale nje afu unanipeleka kwa huyo mtaalamu. Maana nimechoka kuwa najikuna kuna. Maana napiga malimu na huyo binti tutamdhibiti. Sawa baba, ila nina wasiwasi tukimfungia KP ndani. Yule binti nyoka atakuja kumsaidia. Mchezo mdogo sana huu. Yezi ni nyoka. Ndio. Sasa nyoka dawa yake ni mafuta ya taa. Kweli?
ungeniambia mapema. Mbona hilo swali ingekuwa limeshadhibitika na binti Nyoka asinge kanyaga hapo. Sasa sikia. Ndio. Kesho tunamfungia ndani huyo KP. Shamaza hangaike nalo hilo limbwata. Tunanyunyuzia mafuta hata nyumba nzima. Umeshanielewa? Ndio. Alafu ndo tunenda kwa mtaalamu. Huyo binti hata dhubutu kukanyaga hii nyumba. Thank you daddy. Nawaambia. Si ndo mzee Likoma wenyewe tunawakoma. Baadaye unikumbushe nikupe hiyo dawa ya usingizi. Sawa baba. Ah. Umeshampa dawa ya usingizi? Tayari baba, kwisha bali yake. Safi. Safi sana. Sasa nataka umchome ile dawa ile limbwata. Mimi nipo nje kule nataka nikamwage mafuta ya taa, sawa? Sawa dada. Ninazungushia nyumba nzima, fanya haraka. Sawa. Tayari. Tayari baba. Haya basi fanya haraka tuondoke twende kwa mtaalamu. Sawa twende.